Chimbe bachanyalire tare kobo musasiroti tare kobo musasiroti chimbe bachanyalire eh umeisi kwapi ni sijakwai kuona mimi match ni naisi kwa nyumba naisi kwa nyumba eh haki siku hizi si unapendeza kaki heki maana haki maana unapendeza serious warani ah nikuuliza kaki mpaka umenipamba umenigua sasa karibu nianguke faint manya imagine manya nimekuona hivyo nitakusikiria karibu nianguka alafu haki nikuuliza swali kaki mtoto wa wenyewe unakuraga nini hii wanataka kuchoa chenye nakula eh kaki mimi nakuraga fair.